Yes, good afternoon ladies and gentlemen, we are back again after very very long story. Lakini leo tumepatana hapa ndani ya Grace University, we want to do something new, something constructive. Najua itakubamba if you start watching it, una watch mpaka mwisho ndio utakuwa umetoka kwa leo, mkisaidia sana. So nataka kufanya challenge nyingine hapa, naomba niko na dem hapa na pia I have got some gentlemen here. They will be coming introducing themselves, they tell us their name so that we can give them the challenge. Acha nianze na huku bro, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Daniel Ledama. From Busia. From Busia, wewe ni Mloya? Exactly. Exactly. Unachafua gali kweli kweli. Ndio. Alafu wewe unaitwaje bro? Mimi naitwa Mumo the second. Mumo the second. When I first alikufa. From where? From Tala. From Tara. Hey, Tara hiyo Machakos ama kitu hiyo? Iko Machakos. Ko Machakos. Yes boy. Brayo. Naitwa Brayo from Buru. From Buru ama Buru ndani? Buru ndani. Oh, Buru ndani address. Alafu wewe unaitwa nani? Steve Tom. Steve Tom unakaa celeb kifulani. Mhm. Where do you come from? Nairobi. Unatoka Nairobi? Hapo tu ndio ushago ama ushago ndio? Hapo ndio ushago. Oh, wewe ulizaliwa tu huko. Alafu wewe unaitwa? Nafti. Nafti from Kisi. From Kisi land. Kisi represented here. Alafu wewe? Ajonte. Naitwa Jonte. From Chicago. Natoka Chicago Driller. Eh, we. Alafu wewe unaitwaje? Griffin. Bazenga dadi mwenyewe, si ndio? Unakuanga bonza? Ah, kabisa. Eh, walai lakini unasitua. Hebu tani hivi. Eh? Eh, lakini cheki bro before tuanze hii show. Naona leo umeamua kuvaa vitu kali kali. Nataka tu tuambie kitu moja, ha? Siku hizi ni vitu za label. Hizo viatu ni za ngapi? Hizo viatu. Hizo viatu ukienda brand, eh? Yeah. Utapata kama 150k hivi. 150k. Eh, bazenga dadi. Alafu hii itoje ngapi? Itoje. Yeah. Itoje sana nilichukua na 99k. Yeah. 99k. Eh, yeah. Eh. Hey. Alafu hapa hii ya Katari hawezi. Eh. Yeah. Hapa sasa unajua. Yeah. Hii nilipewa na Mbappe sasa sijui. Nilipewa na Mbappe. Ebu hivi imeandikwa Mbappe. Buda, where do you come from? You must be a Luo. Where do you come from? I come from Siaya. Hey, mtu wa baba lakini hapo Siaya bana jo. Alafu sasa kuna mtu eh? Sijasema umulike nini? Sijasema. So okay, we are starting. So let me introduce the girl child. Nasema kama mwanaume atachekesha dem mpaka acheke, mpaka maji atakuwa anakunywa maji lakini mtu atamchekesha. That is the champion. Anapewa point na pia anaweza pewa one night, si ndio? Okay, dem kuja. Come and introduce yourself. Cameraman anataka ufocus from chini. Dem ndio yuko hapa kofiti. Amematch na pia kuna smile nyingine ngori inaweza toa nyoka pangoni, si ndio? Lakini asira yake inarudisha nyoka. Okay, hebu tuambie jina lako. Naitwa Lucy. Anaitwa Lucy. Lucy from? Vihiga. Vihiga. Wewe ni Mloya? Wewe kuja, songa. So nataka iko wapi chupa yako? Leta chupa. Are you ready? Uko ready na chupa? So wanaume, nianzie wapi? Cheki, mbona unaniambia nianzie huko? Mbona nianzie huko? Mbona nianzie? Mbona unasema nianzie huko? Anzia huko. Ah, nianzie huko. Aya, I'm going to choose at a random. Mtu ataanza. Hey, who do you come? Hey, mutu wa dreadlocks. Hey, a man from Jamaica. Can you introduce yourself one more time? Okay, I'm Steve Tom. Instagram, it's _Steve_Tom. So, unataka watu wakufuatilie. Yeah. Bana, how do you maintain these dreadlocks, man? Lazima ni expensive. Lazima, as in luku, as in kukaa fiti ni expensive. So, lazima invest kwa unaka. Lazima invest kwa luku, sindio? Unaweza tuambia hii luku yako ni how much? Kutoka chini mpaka juu. Okay, Messi, hii ni ya 5k, hii ni ya 3k, kiatu ni ya 15. Yeah. Alafu hii kofia ama ulikutana na yeye kama maji inaenda na inaita kofia tu ni tugonge, si ndio? Tuseme tu kweli, ni how much? Hii ni so. Ni so. Okay, ni poa. So look yako is almost 10k. Okay, alafu bro bado tujaombea tukitoa nini ya miguu ni 500 pale Zimbabwe ama waliacha ile ufala. So nataka kuchekeshe. Wewe kunywa maji. Unataka kuona venye wanaume wanakuanga na dry jokes hapa nje. Acha tuone. Chekesha dem anakunywa maji. Hebu mchekeshe. Kiasi, acha nimwangalie kiasi. Okay,
sitaki unijibu, lakini I got something for you. Juu venye mavaa, I think ini fishnet, I think naweza kuuliza are you shark? Because I've got some simas for you to swallow. Okay, bado. Okay, let me try another one. Anaitwa? Anaitwa Lucy. Okay, Lucy's thoughts. Mini thoughts za Lucy. Nikiangalia ama vijana fiti, wakai vibaya sana. Lakini kuna mmoja amevaa miwani hapo. Wanasema creativity has no limit. Makofi kwake, kuja songa, kuja. Makofi kwake, makofi yake tafadhali. Makofi. They say that. They say that unajituma mpaka ikuje peke yake, si ndio? Okay. Hey. At least the field is now open. Now come. Kuja. Asonge, kijana asonge, si ndio? Okay, introduce yourself once more. Okay, mimi naitwa Ledama. Ule nilisema mara ya kwanza, lakini sio Ledama Junior Senator. Weka ika iko na nini ndio? Sauti yako isikike. Unaanza kucheka na sijiongea. Hajaongea. Na nikianza kuongea sitacheka. Mpaka maji itoke. Okay. Mimi naitwa Ledama. Vile niliwaambia natoka Busia. Na sipendi ugali. Upendi ugali? Ah. So mwambie nikekesha. Kosho utacheka. Si ati namaanisha vile ni jokes, msikia. Cha kwanza ni tafute. Unajua mbona anacheka? Ha? Juu nimekukunywa hadi nimenyongwa na kicheko. Hujacheka hiyo? Nimetara da. Je, tafute ya mwisho. Angalia. Si ati kiumana. Yaani na imagine vile atamwaga hiyo maji sio atamwaga wapi. Sababu kuna dalili sema. Unataka angalie pale maji atamwagika na wapi. Niona ndamwagiwa. Wewe kwani una maji? Najua bado na confirm kama ni demo. Ni demo mwezi kwa ucheki wa. Unataka ku confirm? Mimi niko shua na maji. Mwambie apanue mdomo. Huko na mdomo. Mwambie apanue mdomo. Hakuna maji ndani. Hakuna maji hapa. Kwa nini hivi to confirm this? Wacha tuite the next person tuone kama maji itatoka. Usikunywe wengine. Kuja. Saba, so unaitwa aje? Oh, Jonte. Jonte mwenyewe ndani ya nyumba, si ndio? Ya nyumba. So nataka kuchekesha ude mpaka maji toke kwa mdomo. Chukua hii. Hii ni yako sasa. Unanijua? Afai kuongea ni kucheka. Unanijua wewe, acha na mimi, fanya kazi yako. nimeona watu wanazunguka, acha mimi nizunguke. Cheki, hakuna kufunga na mdomo. Hakuna kufunga mdomo. Usikia na maji walai. Walai hana. Hakuna anachekesha. Awe, acha hizo bucheka. Sucheke. Ah. Sasa. Ah, we, tuma. Tuma ama nichome. Nichome. Si nichome wasi.
Hey, tunasema hapa bro, cheki ona. Kama unakaa hapa mbele ya kamera, kama unakaa hapa mbele ya kamera ni nini? Kuwa na joke ama backup, kuwa na backup kitu inaweza chekesha dem. Haifai kuwa jokes ama ni nini? Yaani kitu tu inaweza chekesha mtu. Like mimi nikiongea tu hivi utacheka but sitaki niongeza aje already umecheka yako yote. Next person tuko na Griffins. Ndani ya nyumba. Yaman. Dem anakunywa maji ona. Ongeza ongeza. Aongeze kinataka hiyo. Unataka kumchekesha mpaka atapike. Uko sawa? Enyewe, huyu msichana kumwangalia gani? Mnamuona kweli? Amuoni? Hebu mwangalieni vizuri. Acha tu ape 360 kwanza alafu tupe 360 kwanza. Tupe 360 before mwage hiyo man. Hey. Creativity has no limit. Songa kuja. Ma DJ. Yes, select a ma DJ. By the way, unakuanga DJ who? B.more. DJ B.more. Pale TikTok unakupata aje ama YouTube ama Twitter ama IG? Instagram peke yake. DJ B.more. Utanipata hapo hivyo. Okay. Yeah. Shika hii mic ni hapo sasa. Sasa nataka kuchekesha ule mpaka atoe maji. So umesema si lazima joke. Si lazima joke. Anything. Anything. Creativity has no limit. Kuja, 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 kuja. Just come. Creativity has no limit. Mumu, na unamwangalia ama amefanya yako. Maybe kijana amefanya. Hebu kuja uto confirm kama hajafanya yako tuone. Haya, cheki. Mimi naitwa Mumu the second. Kila social media platform utanipata hapo. Niko YouTube, niko TikTok, IG, the same thing. Alafu kulingana na content ya leo, mimi naona niende offline kidogo. Juu kwanza nikiangalia tu mdomo sioni kama kuna maji hapa kitu ya kwanza. Juu ile quantity hiyo maji kwa hapo ndani sioni kama inaweza mkunywa vinya amenikunywa leo. Wa. Angalia tu. Hiyo ni uongo tu. Angalia tu. Ona tu hiyo smile. Na anatoa di dimples. Ndio hizo. Ona tu. Angalia tu. Ona tu azunguke. Sikuwa nataka kuzunguka but naona tu. Naona nilisoma physics lakini ni uongo. Hapa hakuna gravity. Juu umenishikilia moyo inapanda tu, haishuki. Unacheki. Na by the way, huyu jamaa amenikumbusha kitu. We can do something like that, si ndio? Tuone kama umepatana na mtu mwanaume kufanyia hivyo, utablash ama will you smile? That's what we are doing next actually. That's what we want to do. Tunataka tuone kama venye wanaume wanakuwa na mstari huko nje. Kuja, kuja. Come, si ni huyu? Kuja, ni huyu. Nani? Oh, come, come. Sana mtali songa. Yeah, this is yours. Chekesha huyo dem. Sasa ni majama, naitwa Nafti. Utanipata TikTok Nafti, Instagram Naftali Mwamanyi, Facebook Naftali Mwamanyi, hizo zingine WhatsApp mtakutafuta nambangu. Usema anaitwa Lucy. Lucy mambo. Mbona nakuwa serious hivyo? Nakuwa serious bana kuliko maisha yako. Mwene mashita. Leta ingina uwe. Sikuwe serious. Mbutu watu maji. Ikitoka tu kwa wanaona chana toko tupeke. Mbutu unguka ipo kiasi. Sikuwe.